Ibwana mnitua producer wa beat The Coolest Kid from Tanzania. Bapa la mishia boy. Kwenye maisha, hatuna muda kupoteza. Kumbuka, tumie silaha pale inapohitajika. Usisahau subscribe, like, comment and share. Share to a friend. MMTV, kimaendeleo zaidi. Ala mishia boy. Oh, oh, oh. Vipindi vigumu vyaichoma sana nafsi yangu. Naam mtazamaji wa MMTV, hapa studio tuko live na kwa sasa hivi ni majira ya saa 5 dakika 30 majira ya asubuhi majira hapa kwetu Michigan. Naam tuko live na Papa MG, tuko naye studio hapa na ameleta wimbo wake mpya kabisa. Yaani ukisikia yani mambo na naamini sana utabarikiwa. Na kwa sasa hivi tuko naye na atatuambia ni kitu gani ambacho amekiandaa kwa siku ya leo. Atatuambia ni mambo gani na pia utapatikana kwenye akaunti gani. Asante sana, naomba uwe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kubarikiwa na sasa hivi. Asante, thank you. Yeah, habari zenu ndugu zangu. Mimi naitwa Jimmy, natokea Lansing, Michigan. Nimekuja hapa kuwapasheni habari ya kwamba tarehe 19 nitakwenda kuachia wimbo wangu wa gospel unaitwa Nobody. Nahitaji support yenu, maana najua kwamba mimi bila ninyi siwezi nikafika mahala popote pale. Basi naombeni support yenu, itakuwa Saturday. Yeah, naitwa Jimmy tena, natokea Lansing. Asanteni sana na Mungu awabariki nyote. Oh, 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 vipindi vigumu vyaichoma sana nafsi yangu. Oh, Lord, help me, oh, Rabbi. Vipindi vigumu vyaichoma sana nafsi yangu. Oh, Lord, help me, oh, Rabbi. Anogete nibari. Nobody, yo, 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 yo. Nobody's there for me, my God. Be there for me. Hey, from Tanzania, bapa la mishia boy. Kwenye maisha, hatuna muda kupoteza. Kumbuka, tumie silaha pale inapohitajika. Usisahau subscribe, like, comment and share. Share to a friend. MMTV, kimaendeleo zaidi. Ala mishia boy.